This is the current situation at Mutarakwa, Wambera. Jeta wa stili jogo na Joroge. Ati kulikuwaje kutoka asubuhi? Kumalo usinde kwa Kiswahili. Kutoka asubuhi hii ndio ilianguka saa 11. Lakini hakuwa na gari hapa, labda hii lori ilianguka ikiwa peke yake. Hii lori ingine ilikuja baadaye. Ilikuja baadaye. Sasa saa ile ilikuritwa ndio hivyo ilipiga. Sasa ikipiga wale walikuwa na gari wakatoroka. Kuna magari ambayo labda imechomekea hapo. Miji 16 hapo. Asante. It is not safe. Nĩ itangi rĩa maguta no merĩ tikĩhutio na maĩ. Contraction hiyo ya maĩ na maguta. Hii hali, ndo ndariri. Ndio kwa hiyo hiyo kitu.